Changamoto ilikuwa kuja huko ni baridi, mvua wa ilikuwa ikinyesha tu, tunavujiwa ndani, mtoto homa kohoa baridi kali. Na hospitali kwa ziko mbali, sawa tunaenda huko mbali. We are providing primary health care through these setups in five camps. So with the outpost which runs throughout the week and mobile clinics on alternate days in different mobile clinics. We supported in active case finding, health promotion, hygiene promotion and prevention through our community health workers. Kazi yangu haswa nilikuwa ni kuhamasisha jamii kuhusu mambo na cholera, na nina make sure nina warifa kwa facility huku MSF waje wakifanya wakitibiwa kuhusu hayo magonjwa, upande wa cholera, upande wa ANC and PNC, upande wa measles. Nimefurahika na watu wangu pia wanafurahika. Watu wako wakishika homa tu kidogo wanampeleka usana, anapata dawa na regeshwa nyumbani.